Yes. Bana, mambo vipi mtazamaji wa Biomedia popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia channel yetu na kutazama habari mbalimbali. Nikwambie karibu sana, tuangazie story kubwa kabisa ambako Mange ajibu kauli ya Mwijaku, sijaachana na mke wangu ila hayupo nyumbani. Muongo, laana itaumaliza. Undani wa taarifa hii uko nami Official Rosdy, ambako ni katika ulimwengu wa burudani na mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Masuala ya mahusiano ya mastaa mara nyingi huishia kwa gumzo kubwa sana na kusababisha basi maswali mengi kwa mashabiki zao. Bana, nikukumbusha mtazamaji kwamba hivi karibuni gumzo limeibuka baada ya mwigizaji lakini pia mtangazaji maarufu ambaye anajulikana kwa jina lililoandikwa kwenye chapisho la Clouds Media kutoa kauli iliyozua mjadala akisema, sijaachana na mke wangu ila hayupo nyumbani na najua alipo. Bana, kauli hiyo imechukuliwa kwa mtazamo tofauti na mashabiki, ambapo wengine wanaamini inaashiria kuwepo kwa changamoto za kifamilia, huku wengine wakiona ni njia tu ya kuweka wazi kwamba bado wana uhusiano na hakuna taraka yoyote iliyotangazwa baina yao. Ni katika mahojiano ambayo ilisambaa mtandaoni, mwanaume huyo alifafanua kuwa licha ya mke wake kutokuwepo nyumbani kwa sasa, bado anafahamu mahali alipo na kwamba hawajafikia hatua ya kuachana. Lakini pia kitu kingine kilichoongeza maswali ni pale alipozungumzia swala la mali. Akiweka mambo sawa, aliweza kuwajibu watu waliohoji kuhusu umiliki wa mali zao kwa kueleza kuwa kila mali ina jina la yule anayehusika na kwamba mali pekee wanayomiliki kwa pamoja ni kiwanja. Hii inaonekana kuibua mjadala mipya kiukweli mtazamaji kuhusu namna wanandoa maarufu wanavogawana mali zao, hasa zinapokuja tetesi za kutengana kwao. Lakini pia hata hivyo, kauli yake imeonekana kutuliza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakiamini pengine tayari ndoa yake imekwisha kuvunjika, lakini bado inafungua mjadala mpana zaidi kuhusu umuhimu wa mawasiliano katika ndoa, uwazi, pamoja na namna watu maarufu wanavokabili pressure kutoka kwa jamii na mitandao ya kijamii. Katika jamii ya kisasa, mitandao tunafahamu imekuwa kama jukwaa ambalo kila kinachotokea kwenye maisha ya watu maarufu hujadiliwa hadharani. Wakati mwingine pressure hii husababisha wanandoa kuchukua muda wa kutafakari mbali na jicho la umma. Lakini on the other side pia kuweka hadharani taarifa kama hizi kunaweza kusaidia kupunguza uvumi na kuondoa tafsiri za kufikirika na watu kujua uhalisia. Sasa ni muhimu kutambua kuwa si kila mgogoro kwenye ndoa unapaswa kuchukuliwa kwa mwisho wa safari. Nope. Mara nyingi wanandoa hupitia vipindi vya changamoto ambavyo vinahitaji mazungumzo, ushauri na muda. Hivyo kauli ya kwamba bado wanaheshimiana, wanaelewana na kwamba hawajaachana inaonyesha bado kuna uwezekano wa mambo kurejea kawaida na kuendelea kwa sawa. Lakini kwa mtazamo wa kijamii, tukio hili linapaswa kuwa funzo kubwa kwa watazamaji ambao mara nyingi ukimbilia kutoa hukumu kwa kusikia tu maneno kutoka mitandaoni. Maisha ya kifamilia ni nyeti sana na hatua yoyote katika ndoa inahitaji utulivu na busara kubwa sana, bila kusahau kwamba kila mtu ana uhuru wa kuamua namna ya kushughulikia masuala yake binafsi. Lakini kwa kifupi, ujumbe unaotolewa unaashiria kwamba hakuna talaka, hakuna mgawanyo wa mali ambao unaendelea, bali kuna kipindi ambacho wanahitaji muda wao. Mashabiki wanapaswa kutambua kwamba wanandoa ni binadamu kama walivyo wengine, na changamoto kwenye mahusiano ni sehemu ya maisha, haijalishi mtu ni maarufu ama la. Si ndio? Bana, sasa mara tu baada ya kauli hiyo ya Mwijaku kuhusu mke wake na mjadala kwa mingi mitandaoni, dada wa taifa lakini pia mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi amemjibu Mwijaku kwa kumwambia kuwa laana itawamaliza machawa wote waliokuwa wakisapoti CCM kufuatia mambo yaliokuwa yakiendelea nchini, hasa ya Oktoba 29. Damu za watu hazitawaacha bure. Mwijaku ni miongoni mwa waliokuwa wakizungumziwa sana kwa miongoni mwa machawa ambao walikuwa wakisapoti sana CCM kipindi cha kampeni za uchaguzi. So Mange amedai kuwa mke wake Mwijaku kamwacha kutokana na tabia zake za umalaya, kubadilisha wanawake, lakini pia kiukweli Mwijaku hana lolote kwenye maisha ya mke wake. Hata ile nyumba ya ghorofa sio yake, ni ya mke wake. Ndio maana pia anahangaika kuongea mitandaoni, lakini muda si mwingi mwanamke anachukua mali zake zote, atabaki kwa kapoko na ataendelea na uchawa wake wa kuabudu wanaume wenzie hadi kufa. Sasa hiyo ndio kauli ya mwanadada Mange na jibu la Mange kwa Mwijaku kufuatia kauli yake ya kuwa hajaachana na mke wake ila hayupo nyumbani. Kuna sehemu yupo na yeye anafahamu. Kumbe bwana Mange kutoboa siri ambayo watu hawajui ni kuwa Mwijaku kaachwa kwa ajili ya umalaya wake na tabia kubadilisha wanawake. Nakwambia laana itammaliza
Nini maoni yako katika hili, mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Endelea kutuachilia maoni yako mpaka wakati mwingine tutaweza kuangazia. Bye bye.